Jina langu ni Gwantwa David Mwangosi. Safari yangu ya elimu haikuwa rahisi. Yaani ilikuwa kiukweli, kuna wakati nilifika nilikata tamaa. Lakini nashukuru Mungu hakuwahi kuniacha, alikuwa upande wangu. Kwa sababu nilikuwa nasoma katika mazingira ambayo nimeolewa, nina watoto. Kwa hiyo namshukuru sana. Yaani without him nothing. Kiukweli nina furaha kubwa sana siku ya leo. Nashindwa kuelezea, lakini Mungu anajua. Kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naitamani sana ya kuhitimu shahada yangu ya kwanza, degree ya kwanza ya sheria, Bachelor of Law. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na kitamani, yani nilikuwa na vision nacho, passion. I wish yani kwamba nilikuwa nikiona watu hivi wanavaa majoo, nikiona maadvocate wanawake, nikiangalia movies, yani najisikia nani, natamani hivi lini itakuwa. Hata pia kati naolewa nipata changamoto, utasoma, mbona unaolewa bado mdogo, utasoma kweli? Lakini nilisema nitasoma tu. Kwa kiukweli, the day has come, I'm happy and I thank God. Sina cha kumlipa Mungu, ila nitajitahidi hata katika fungu langu la 10 na matendo yangu iwe kama sadaka kwake. Namshukuru sana Mungu kwa sababu amenipa elimu, amenipa wazazi, amenipa mume, amenipa watoto. Niko katika umri mdogo, mimi ni nani? Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Katika elimu yangu changamoto zilikuwa nyingi sana. Yaani nikisema changamoto namaanisha changamoto nyingi sana. Kwanza nikiwa form 1 hadi kufika form 4 nilikutana na vikwazo vingi. Form 5 na form 6 ndo kabisa. Yaani chuo ndo sistemi. Sababu nilifika tu nilikuwa napata 0. Naivingilisha, napanda gari, nakuja da, nakuja kumuonyesha mume wangu. Nimepata 0, mimi shule sitaki tena. Ananiambia nenda shule. Lazima usome, lazima umalize. Ilikuwa ikifika kipindi naambiwa leo ni seminar. Yaani nawaza nienda kuongea nini, itakuwaje? Yaani unaongea pale, profesa anakuja, hata alipotoka ujui. Anakwambia unaongea nini, toka nje. Unatoka nje, yaani ukiangalia sasa mtu una familia, una watoto, unamaanisha kwamba uko shule afu mtu anakufukuza. Lakini kwa mkono wa Mungu nimevuka, nimemaliza, nina yaani hata grade yangu ni nzuri, nashukuru Mungu, hata GPA yangu imesimama. Yaani kiukweli Mungu wangu hajaniacha, nina furaha sana. Namshukuru Mungu katika hivyo. Yaani imani yangu kubwa sana, natamani watoto wangu wafike nilipofika mimi, kwa sababu mimi sijatosheka na hii elimu yangu. Ninaenda law school. Nikitoka law school nitaenda masters, nataka nifike paka PhD. Ndio malengo yangu, yani sijatosheka, sijaridhika. Na ni mwanamke ambaye nina majukumu, nina familia, nina watoto, nina shughuli za ujasiriamali, lakini nani, nina manage vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yani nawapa changamoto wadogo zangu, watoto wangu, yani natamani sana wawe kama mimi, kwa sababu mimi kwangu kitu haiwezekani huwa sikipagi kipaumbele. Ninachoamini kwamba vyote vinawezekana. Ni muoga sana, yani naogopa wadudu, sijui nini, lakini yani kujaribu huwa siogopi. Hiyo ndio principle yangu. Kwa hiyo yani natamani watoto wangu, wadogo zangu, yani wapite nilikopita mimi, sio kwa changamoto zangu mimi ambazo zimenikwamisha labda kufika kunyoka, sababu elimu yangu haikuwa ya moja kwa moja tu pa hadi nimemaliza. No. Kwa kuna vikwazo, nasimama na ilisha nafanya hivi. Kwa I don't wish them kwamba wapite hiyo, lakini natamani wapite nyayo zangu, kwamba uoga, kukataa kitu hakiwezekani, impossible na nini, yani wasivibebe kabisa. Wawe na vision ya elimu, wawaze mbali, wasitosheke na elimu ambazo wanakuwa wanapata. Mimi kwangu elimu ni kila kitu. Nina mume, nina wazazi, Mungu hajaniacha, ninakula vizuri, ninavaa vizuri, lakini nikija swala la elimu wanakaa chini. Yaani nikija swala kwamba natakiwa nisome nifanye hiki, huwa nina yani na surrender, naosha mikono juu, ninaachia. Lakini kingine Mungu acho nijalie, nashukuru amenipa akili. Sijisifi, lakini niko very smart katika swala la shule.
na ndio maana kuna kipindi nilikuwa najiamini sana hadi naanguka, lakini sasa nilikuwa najua kwamba shida ni iko wapi, kwa narudi tena na kuwa sawa sawa. Kwa hiyo siwavunji moyo kwamba watu wanaogopa sheria. Ah, sheria ngumu, sheria haina soko, sheria nini? Kama kitu una passion nacho, huwezi kusema ni kigumu, hawezi kukiogopa. Sheria ni ngumu, lakini sio ngumu. Solong kwamba umeamua kwamba nataka kufanya hiki. Kwa hiyo siwakatishi tamaa sana. Ila pia sitamani mtoto wangu aje kusoma sheria. Nataka asome vitu vingine. Napenda kutoa shukrani zangu kwa watu mbalimbali ambao wamechangia safari yangu ya elimu. Maana hadi kufikia hapa kuhitimu, yani mafanikio yangu hayakuwa mimi kama mimi peke yangu. Wa kwanza napenda kumshukuru sana Mungu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, sio kama mwanadamu. Aliahidi atatenda na kweli ametenda. Nilimuomba Mungu, nataka kusoma chuo kikuu Mzumbe main campus. Kwa sababu ya changamoto tu mbalimbali za kutamkiwa hautaweza, lakini nikasema Mungu, nataka kwenda Mzumbe. Nikaenda Mzumbe nikamaliza. Kwa hiyo Mungu, nasema asante kwa ahadi yako, nitaendelea kukushukuru. Wa pili, napenda kuwashukuru wazazi wangu, kwa maana bila wao hata hapa nilipofika leo nisingefikia. Kwa sababu walikuwa na mimi toka nikiwa mdogo, naanza chekechea hadi nafika chuo kikuu, hawajawahi kuniacha. Wameshiriki katika mambo mbalimbali ambayo walikuwa wananitia moyo mpaka nafika hapa nilipofikia. Zaidi mama yangu ambaye alikuwa ananitia moyo, ambaye anasema kazana mtie, yani mfanye adui aone aibu. Kwa kweli mamangu, mimi nakushukuru sana. Asante mama. Watatu, napenda kumshukuru mume wangu. Mume wangu amechangia sana safari yangu ya elimu. Nikisema amechangia, nashindwa kuifafanua kwamba amechangia katika mazingira gani, lakini kwa kweli hapa nilipo ni yeye amenisaidia. Namshukuru Mungu kwa moyo wake. Hajawahi kunikatia tamaa. Hajawahi kuchoka. Hajawahi kuona yani kwamba ninamwangusha. Yuko mbele kila siku. Kwanza ikifikia tu kwamba nimekata tamaa, yeye ndo anaanza. Hajawahi kusoma sheria, juu sheria, lakini alikuwa anafanya assignment zangu. Ananitaipia, ananiandikia, yani sijui anatoa wapi na kuaje, lakini anakuta sasa nimechoka, nimekata tamaa, lakini anasimama. Yani amebeba siri kubwa nyingi sana za elimu yangu. Namshukuru sana mume wangu. Sina cha kumpa ila namshukuru. Napenda kuwashukuru ndugu zangu, kaka zangu na wadogo zangu, kwa sababu siku zote kikitokea kitu kibaya kwenye familia, ndugu ndo wanakuwa kwanza wanaibuka na wenyewe kusema kufanya nini, lakini kwa upande wao walikuwa ni watu ambao wananiunga mkono. Nawashukuru watoto wangu kwa kunivumilia. Kwa maana ukisikia mama anasoma ni changamoto. Wadada wa kazi shida saizi. Lakini watoto wangu nawashukuru Mungu, nikirudi nikiwa nawaaga, mimi naenda, anakuambia utakuja lini? Haya, shule njema. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kunivumilia. Hadi saizi nimemaliza, nimewakuta. Namshukuru Mungu. Nawashukuru rafiki zangu wote ambao wamechangia mimi kufika hapa. Group member wangu walikuwa namba 11. Group 11. Ilikuwa ni group la shida sana. Yani ukisikia group ambalo linaongoza kwa kupata sifuri, lakini linaongoza kwa kutoboa, ilikuwa ni group letu. Kwa nawashukuru sana. Siwezi kuwataja wote yani katika ile group nani na nani, lakini group 11 na respect. Namshukuru rafiki yangu Aneti ambaye nilikuwa namtesa sana kwa mimba zangu. Nilikuwa nikipata mimba ndio hivyo naangaika naye, we kama mimba hii ya mwisho. Yaani na yeye alikuwa kama kabeba. Sababu namsumbua, namtuma, namfanya hivi, lakini wengine wanakukimbia ila yeye hakuwahi kunikimbia. Hadi saa hizi nimemaliza, niko naye, namshukuru Mungu na yeye na itimu naye. Kwa kweli nampenda, namshukuru. Na Mungu ambariki kwa moyo wake huo, kwa sababu yeye kila siku ni giver, sio receiver. Zaidi nawashukuru ndugu wa mume wangu,
marafiki, jamaa, majirani, wafanyakazi wangu wa ndani, ambao walikuwa wananisaidia na kana mji wangu, na wenyewe ni watu tunawathamini. Nawashukuru sana.